simbola chimanyi nti tesiba sachite sachite gera tuwa tukiri ampita nyao kumasengeli era wenali neba bakufumide na kumasengeli bakufumide na tomasi kumasengeli bakufumide no wansi chuse kubo njo kila bichi ya yejino kati njeke kiba tambumina picho lija picho ya tasiba picho tesiba owa boda asibise tumaliliza o picho kiri na msinde tukuwa hawa Soka! Put us on our wa! Ninga Mwapo Dampola. Koye, Sidi Kuangu. That's what I'm for at each girl. No man to be good at him. Pitching that kid up! Get to cut! Get to cut! In the Kulava? Eh? Oh, about that is of car. No, no, Sampo. Kumbe, Kumbe, Pitching, you see. You know, I want to take a chicken. Get out here. Kutapani.
Chairman, President,
Nigeria. Kagamaka. Yes, it's a devil. I think you need it. I did, but ah, dear. Go on, brother. Together, again, it's it. Cutting those hands down. Singing at a vacuum. Singing at a vacuum. Yeah, yeah, good devil. Get up with the police. Timoko, they food you. Uncle, what for the devil? Nina Kutapa, Kutapa, the Tupuka. Tapa ni chapa, tapa ni chifu. Tapa ni chifu. Kili wa. Wasa wa nunga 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 baga. Beli miye chisiro mbukwe kutapa ni manyo. Tapa ni. Tapa ni si wanga mebu uwa kwa nina. Zee, tapa ni ye. Te wana ndio kwa kutapa ni. Ani. Tuli, tuli muwa mao na mamu tapa ni. Katuwe cha kuhiku etane. Katuwe kaba. Wansulia kupitia ni mwana. Linda ku. Toko ya kutapani. Zenduwe kayasa. Ate wangani osura manyu wani. Awate manyu waga matapani chi. Inze mwana pichi hiyo. Nesi yae. Kati hiyo mkulisi. Wefu kukende. Wefu kukende. Onagiza.